Hello, hii ni D25 Online TV. Nikukumbusha kama ndo mara kwanza unafungua channel hii kwenye YouTube, kubonyeza subscribe hapo, kitatokea kengele, kibonyeze mara moja, utakuwa umejiunga na channel hii na utaweza kupata habari ambazo na trend Bongo na nje ya Bongo zote. Utazipata kupitia hapa hapa D25 kwa wakati mwafaka kabisa. Na hii ni story ambayo inaendelea ambayo inamhusu Dr. Louis Shika ambaye ni mzee ambaye akajipatia umaarufu baada ya kufanya ununuzi wa nyumba za bilionea Lugumi na kushindwa kutimiza masharti ya mnada na kuwa amepelekwa polisi na kufanywa mahojiano na baadaye amekuja kuachiwa, lakini haijajulikana mpaka mwisho wa kesi hiyo imeendaje, lakini ameshaachiwa sasa hivi kati ya tarehe 18 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni jana. Na leo kwenye exclusive interview na Miradi Yayo, huyu mzee kafunguka kuhusiana na alivyoenda Urusi, alivyowahi kutekwa na Warusi na jinsi alivyoanzisha kampuni yake na mpaka kilichofanya amekuja Tanzania mpaka wakati huu na malengo yake ni nini. Hivyo nikukumbusha kuendelea kukaa karibu na channel hii kwa habari zaidi.